kwamba leo viongozi tumekutana hapa, lakini kwa kazi moja tu. Kwanza, kushuhudia jinsi ambavyo wanakijiji wa kijiji cha Waigita wameweza kufanya kazi nzuri kubwa kabisa ya kujenga shule hii ya sekondari Waigita, na tunavyokuwa tunaiona kwa kweli imekamilika. Naomba tuwapongeze sana. Natumia neno hilo kusema kwamba tumekuja kwa ajili ya kushuhudia na kuona jinsi ambavyo wananchi walivyojitahidi, kwa sababu ripoti hapo imeonyesha kwamba karibu 95% ni ya majengo tunayoyaona yamefanywa na wanakijiji wa Waigita. Kweli kabisa. Lakini kwa maana hiyo sasa, najua kabisa kwamba hii ni serikali ya kijiji. Kwa uongozi huu, maana yake ni kwamba serikali ya kijiji tunapaswa tuipongeze, na tunavyokuwa tunasema serikali iko hapa, ndio maana sasa mkuu wa wilaya yuko hapa. Mkuu wa wilaya yuko hapa, lakini hizi ni juhudi za serikali iliyoko madarakani inayoongozwa na mama yetu mheshimiwa sana, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu inapokuwa ipo hapa serikali, manake mama iko pale. Sasa kwa kweli ukiangalia hizi juhudi, unaona kabisa kwamba ni juhudi za wananchi ambazo zinapashwa sasa sisi wadau wote wa elimu, wadau wote tunapaswa tufanye nini? Tuje tuchangie. Ni kweli kabisa. Na ndio maana sasa leo benki ya CRDB iko hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya CRDB tumeamua kuja hapa baada ya kuona ile kwamba kwa kweli serikali ya kijiji na wananchi wa kijiji hiki wamejitahidi sana, na tukasema basi na sisi tuje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweka chochote ili kuleta nguvu na kuwa support hawa wananchi. Safi kabisa. Benki ya CRDB ilianzisha program inayoitwa Keti Jifunze. Programu hii ya Keti Jifunze inaangalia sana kwamba watoto wetu wanavyokuwa wakae ili waweze kusoma vizuri, wanahitaji kukaa sehemu nzuri. Na tuliona tuwe na hii program kwa sababu serikali yetu inafanya kazi kubwa sana. Serikali inafanya kazi kubwa sana, lakini matatizo na changamoto katika upande wa elimu na upande wa afya hatuwezi kuiachia serikali peke yake. Nimetangulia kwa kusema kwamba hapa ni usimamizi wa serikali ya kijiji hiki, si ndio? Na tarafa hii pamoja na mheshimiwa mbunge ambaye kwa kweli naye tunamshukuru sana kwa sababu tumeona mchango wake hapa. Okay. Lakini sasa sisi wadau, sisi benki CRDB tunafanya biashara na wananchi wa Tarime vijijini, si ndio? Ndiyo. Tunafanya biashara nao kama unavyoona tawi letu liko Nyamongo. Sasa tumejiwekea hivi inavyokuwa kwamba tumepata angalau tunatenga 1% ya faida tunayoipata, tunaangalia sana ya 1% tunapeleka kwenye elimu, lakini pia tunapeleka kwenye afya. Hayo maeneo ni maeneo muhimu kwa sababu ndio tunawagusa wananchi. Kwa hiyo kwa leo hapa, mheshimiwa mgeni rasmi, tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi tunakabidhi meza pamoja na viti ni 30. Kwa hiyo tunaliona hili kabisa, mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba kutokana na upungufu ambao upo katika shule mbalimbali, sisi tukaja na hizi program, na leo ndio maana kwamba leo tuko hapa kwa ajili ya kukabidhi hizi meza pamoja na viti 30. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa CRDB, hii ni program yetu ambayo tuko nayo kwa kipindi chote. Ile jana tulikuwa na mkurugenzi wa Bunda Bunda vijijini, na kwa hiyo na kwenyewe tulikabidhi hivyo hivyo, lakini tumekuwa tukiendelea karibu nchi nzima. Lakini tumia nafasi hii kuwashukuru pia management ya CRDB. CRDB ni benki ya wananchi, na nimeona mnarudisha kile mnachokipata kwa wananchi. Kwa hiyo mmejenga bondi nzuri sana na wananchi, lakini mmekuwa wasaidizi wazuri sana wa serikali, na ndicho ambacho tunakihitaji. Niwapongeze kwa sababu sio hapa tu mnafanya haya mambo. Tangu nimeingia kwenye uongozi mara nyingi sana nimekabidhi vifaa vya mabati, kwenye afya,
lakini na leo nimeshuhudia tena kwa tarehe hii ya leo napokea meza hizi 30 na viti 30 kwa ajili ya shule hii. Na kipekee kwa sababu shule hii ni mpya na tunatarajia mwakani wataanza darasa la kidato cha kwanza form 1. Wazazi simpo tayari? Au hampo tayari? Hebu mjipigie makofi sana. Ni kwa nini mnajipigia makofi? Kwa sababu hii ni nguvu yenu. Mmeweza kuchangishana wenyewe mpaka kufika milioni 160. Sio kitu kidogo kubwa, wala sio kitu chepesi. Mmeonyesha nia ya dhati kabisa, mna uchungu na elimu hawa watoto. Na mimi niwaambie, hakuna sehemu mtawekeza uwekezaji mzuri kama uwekezaji wa elimu. Kwa hiyo hili jambo mnalofanya hapa mna malengo ya kweli, na niwaombe muendelee kusimamia malengo mliojiwekea. Hapa nimeambiwa mmejenga madarasa 4 haya na ofisi 2. Ofisi 2. Lakini vyoo matundu 8. Na stafu. Stafu tundu 2. Lakini nimeona maboma ya maabara 3. Nyumba za walimu 4. 2. Na bado mnaendelea kujenga. Lakini nimeona hapa mnaendelea na maandalizi ya kuendelea na ujenzi. Sasa wananchi, mnapoanza serikali lazima iunge mkono. Lakini pekee nimpongeze mbunge wa jimbo hili Mwita Mwikwabe wa Itara. Anafanya kazi nzuri sana yule mbunge. Na muendelee kumuunga mkono. Kila mahali napopita naona ameweka hela ya mfuko wa jimbo. Ameweka hela mfuko wa jimbo. Na hapa nimeambia ni milioni 5 ameweka hapa. Si ndio mheshimiwa diwani? Tumpongeze na tuendelee kumuombea na kumshika mkono ili kazi ya maendeleo, ili gurudumu la maendeleo aendelee kulisukuma. Si nimeleka wananchi wenzangu Kweli. Bila muungano na mshikamano hatuwezi kutoka. Na hakuna mtu atatoka China au Marekani kuja kutuletea maendeleo. Ni sisi wenyewe. Sasa niagize hapa halmashauri, mkurugenzi huko hapa. Hawa wananchi wameshaonyesha njia. Ukienda vijiji vingine huwezi kukuta wamefanya haya. Ni wajibu sasa wa halmashauri kukamilisha yale maboma 3. Tukayakamilisha. Na mheshimiwa diwani mteule, naomba tuendelee kukumbushana. Nataka nije hapa yale maboma yakiwa yamekamilika. Tutafanya hivi. Halmashauri ongeze hela. Lakini najua ujenzi wa madarasa bado unaendelea. Hapa walipofika hawa kwa nguvu zao, kwa kujichanga shilingi 2, 3, 4, sio kazi ndogo. Wameshabeba mzigo mkubwa. Halmashauri ingie ikamilike shule. Lakini niendelee kupongeza kwa jitihada idara ya elimu ambao mmefanya mpaka imeshasajiliwa. Ningekuta hapa haijasajiliwa leo hapa ningewasha moto. Kwa hiyo jumla ya fedha yote ambayo iliweza kutumika, wananchi wameweza kuichanga hapa milioni 165,365,700. Kwa hiyo hapa hizo nguvu za wananchi jumla inakuwa ni milioni 160,365,700, na mfuko wa jimbo ambapo ni kupitia mfuko wa jimbo wa mbunge waliweza kupewa shilingi milioni 5 kwa ajili ya kununua vifaa kumalizia boma la maabara. Lakini kwa jinsi ambavyo mmejiorganize nyewe wenyewe mkaweka hela zenu milioni 165, mimi nipokee maagizo ambayo ameyatoa mkuu wetu wa wilaya, tunaenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo niahidi mkuu, kuanzia kesho wataalamu watakuja kufanya makisio kwa ajili ya yale ambayo ameagiza ili kumalizia yale maboma, lakini pia na maeneo mengine ili ionekane kama ni shule kweli, ni shule ambayo wananchi wamechangia.